Sasa hivi kura tunazozitafuta ni za wapwani. Mjaluo zake ziko intact. Tuwajua zapiga wapi. Mkikui zake ziko intact. Tuwajua zapiga wapi. So is Mkamba na Mluya and everybody else. Ni mpwani tu. Hata kama ziko milioni moja na nusu. Je, zapiga wenyewe? Ndio haya lozungumza milioni moja na nusu, lakini haziko kikapu kimoja. Kwa sababu zingekuwa sisi nazi tuko kwenye kikapu kimoja, watu wakikaa mezani waulizana, how many do you have? What do you bring on the table? Kama Mungaro was bringing 1.5 on the table today, na yeye angekuwa kama ni NASA juu ama Jubilee kule juu. Watu wakiambia tumeshikana mkono wa tatu ungekuwa hapoani. Lakini mikono ni miwili tu. Ya wale ambao wakiulizana, what do you have on the table? The new generation must not be defeated in this war. Kwa sababu gani sisi hatuwezi kushikana mikono? Kwanza, tumeambiwa labda kutakuwa na runoff. Do you understand kama tukiwa kitu kimoja kukiwa na runoff? How important you can be in this country. You will be holding the key to state house. Kila mtu atakuja hapa kutafuta zile kura zetu 1.5 million. Bila hizo huwezi kuingia state house. Halafu tuwe sisi tumejipanga, tumekaa mahali, tunangoja kufatwa sasa. Tunasoma hatuna pesa, pesa hapo ndio zitakuja. Urongo ama kweli? Ndio sasa tutajua wewe thamani yako ni nini kama mpwani. Yule anayekwenda kwenye runoff, kuna yule atakuja kutuongea sasa wapwani mwasemaji. Basi tuwasema hivi. Tuataka promotion hizi, cabinet position tuataka hizi, sijui promotion za jeshi tuataka hizi, biashara opportunity tuataka kadha, ndio muweze kupunguza madawa ya kulevya, ndio muweze kupunguza ulevi, mupunguze sijui malaya, mupunguze sijui ukiritimba kila sampuli. Asiwadanganye mtu hapa atapiga madawa ya kulevya ikiwa watoto wenu hawana makazi. Asiwadanganye hapa ikiwa mko kwenye serikali ambayo haina sera ya wale watoto wanaofeli kutoka shule. Sera ya serikali ya Kenya inajali wale watoto wanaopita 8 wakaingia form 1. Alafu inajali wale wanaopita form 4 wakaingia university. Na wale ambao hawakupita, kuna sera ya Kenya inawajali? Hakuna. Alafu unakuja kudanganya watu wanapiga madawa kulevi hapa?